Mambo vipi marafiki? Karibuni sana MPG Forex. Naitwa Jobson Edward na tunaendelea na chapter nyingine kwenye mwendelezo wa podcast yetu ya It's All in the Mind, na tunaendelea kuangalia mambo tofauti yanayoendelea kwenye trading world. Na hapa hatufanyi technical analysis. Hapa tunaangalia sana sana psychology, tunaangalia trading mindset, tunaangalia na vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo hizi ni chapter ambazo nimeziandaa maalum kwa ajili ya kukupa uweze kuielewa trading kwa mapana yake nje zaidi ya technical analysis, kwa sababu nimegundua kwamba beginners wengi wana focus kwenye technical analysis, wanasahau fundamentals, wanasahau mindset, wanasahau psychology, na hivyo ndio vitu ambavyo vinamfanya profitable trader au trader ambaye ana mafanikio aendelee kuwa na mafanikio, na trader ambaye hana mafanikio aendelee kuwa anapoteza hela kwenye masoko ya forex. Kwa hiyo sasa leo nazungumzia biashara ya broker. Kumbuka kwamba kwenye trading tunahitaji broker. Broker ndo kama mtu wa katikati. Broker ndo anayetuunganisha sisi na masoko yenyewe ya forex, kwa sababu hatuwezi kwenda kuweka hela zetu direct kwenye masoko ya forex, lazima tupitie mtu wa katikati. Kwa hiyo broker ana play part kubwa sana kufanya hiyo kazi na kuhakikisha kwamba anatuunganisha sisi na soko. Lakini leo nataka tuangalie broker business model, tuangalie mfumo wa biashara ya broker. Ni vipi anatengeneza pesa huyu broker, na ni vipi anatengeneza loss, na mazingira ya biashara yake yanaendaje. Kwenye hii chapter, kwenye hii podcast yetu ya It's All in the Mind. Kumbuka trading game, it's all in the mind. Game ya kutrade inachezwa kwenye akili. Kumbuka haichezwi kwenye technical analysis, inachezwa kwenye akili. Na ukifocus kwenye technical analysis hauwezi kuwa consistent profitable trader. Lazima uelewe hivyo. Most of traders ambao wamefanikiwa wanaicheza hii game ya trading kwenye mindset, wanaicheza kwenye mindset. Kivipi? Utaelewa ukielewa mfumo huu ambao unatumiwa na mabroker kutengeneza faida kwenye biashara zao. Unachotakiwa kujua wewe ni kwamba kwanza kabisa broker muda wote anatengeneza faida. Ni obvious, yani iko wazi kwamba broker muda wote anatengeneza faida. Kivipi anafanya hivyo? Kivipi anatengeneza faida? Ni kwa nini broker muda wote yeye anatengeneza faida? Why? Lazima ujiulize swali. Unaona? Kwa hiyo jibu linaweza likawa sio zuri sana kwako. Jibu linaweza lisikupendeze sana wewe, lakini unaenda kupata jibu sahihi. Hata hivyo nitajitahidi kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba nakupa majibu sahihi. Kusema kwamba broker anataka wewe upoteze sio jibu sahihi, sio kweli. Hiyo ni ideology ambayo inasambazwa na watu ambao hawaelewi maana ya trading. Lakini kusema kwamba broker anataka wewe upoteze sio ukweli. Sasa ukweli ni nini? Ukweli ndo tunaenda kuuona kwenye hii chapter yetu ambayo tunazungumzia broker business model. Sasa mwanzo kabisa tuanze kwa kumwangalia huyu broker au biashara ya broker. Kwanza jichukulie wewe kama broker. Nataka ujichukulie wewe kama broker ili iweze kuingia vizuri kwenye kichwa chako. Wewe kama broker ukikaa kwenye meza ya trading, wewe ukiwa kama wewe ndo broker, jichukulie wewe kama broker. Lazima una rules au tunasema risk parameters ambazo utatakiwa uzifuate. Lazima kuna rules au risk parameters utatakiwa uzifuate ambazo ni lazima uzifuate. Kwa mfano, ngoja nijaribu kukupa mfano ili unielewe. Kwa mfano, kama ikitokea wateja wako wote wana bet kwamba euro US dollar itarise, itapanda. Ikitokea mazingira hayo, wewe kama broker utapoteza hela kweli, utalose kweli endapo kweli euro US dollar itapanda. Nataka hapo unielewe vizuri, afu digest kwenye kichwa chako, uelewe jinsi gani broker business inavyo operate. Narudia, wewe kama broker unatakiwa kuwa na rules au parameters ambazo unakuwa umeziset, kwa sababu kumbuka wewe ni broker ambaye unaona account za wateja wako wote. Na hapo ndipo inapokujaga contradiction nyingine. Watu wanasema kwamba broker anafanya mambo tofauti na nini, kwa sababu hiyo kwamba broker ana access ya kuona account za wateja wake. Sasa basi tunasema kwamba wewe jichukulie kama broker. Wewe ukiwa kama broker umekaa kwenye meza yako ya kutrade, unaangalia wateja wako wana trade, wengine wana deposit hela, wengine wanaweka pending order, wengine wana execute order instantly. Wewe unakuwa una observe. Sasa wewe kama broker lazima una risk parameters ambazo unakuwa umeziset, ambazo lazima uzifuate, kwa sababu at the end of the day upo hapo kwa ajili ya kutengeneza faida. Ndio maana nimekwambia jichukulie wewe kama broker. Sasa basi, kwa mfano ikitokea wateja wako wote ambao ndo traders wakina sisi tumetrade kwamba euro USD itapanda thamani, wewe kama broker utapoteza hela kweli endapo euro USD itapanda thamani kweli. Unaelewa hayo mazingira? Okay. Lakini wewe kama broker una access ya kuona account za wateja wako wote hawa. Lakini endapo ikitokea wateja wako wote hawa wamebeti uelekeo fulani, wamebeti direction fulani,
kwamba currency fulani au commodity au index fulani itapanda au itashuka, wewe unaona, na endapo kama wakiwa wote wamebeti upande ule na bei kaenda upande ule, wewe kama broker unapoteza hela. Lakini zumuni la wewe kama broker upo hapo kwa ajili ya kutengeneza faida. Umefungua kampuni, umejisajili, umejipa hiyo kazi ya kufanya brokerage ili utengeneze faida. Unaelewa? Sasa basi, broker wengi ambao tunasema hawa ni CFD brokers wana limit kiasi cha exposure yao ambao wanahitaji. Lazima wawe na limit, kwa maana kwamba hawawezi kukubali kampuni ingie kwenye hasara, hawawezi kukubali kampuni ipoteze au iingie kwenye loss ipoteze, kwa sababu kumbuka, at the end of the day wanatakiwa watengeneze hela, na wanawafanya kazi wameajiri wanatakiwa walipe mishahara, na wanatakiwa ku run company kila siku. Kwa hiyo wanahitaji kutengeneza faida, lazima watengeneze faida. Sasa hapo ndo sasa iko hivi, ikitokea situation ambayo broker anaona wateja wake wengi wamebeti uelekeo mmoja, either wamebuy ama wamesell. Inaweza ikawa pair fulani, inaweza ikawa commodity, au inaweza ikawa. Kwa hiyo sasa ikitokea mazingira hayo, broker anachokifanya, naomba unielewe kwa makini sana hapo, kwa sababu lengo la broker ni kutengeneza faida. Sasa broker anachokifanya, anatoka nje, anaenda kumpigia, tunamuita premium broker. Kila broker unayemjua wewe ana premium broker wake, ana broker mkubwa kwake. Kila broker unayemjua wewe, awe Xness, awe sijui XM, awe Tickmill, awe yoyote yule, wherever, broker yoyote yule ana premium broker wake. Ana broker wake mkubwa ambaye ni premium, ambaye kazi yake ni kucontrol hizo tunazosema hizo parameters. Ana control. Watu wengi wamebet uelekeo mmoja, anapigiwa simu huyo premium broker. Premium broker kazi yake ni kwenda against, kwenda tofauti. Unaona? Kwa hiyo atakuja broker, labda watu wote wamebeti, wamebuy. Huyo premium broker akija anakuja kusell. Na kumbuka, huyu ndo maana anaitwa premium broker. Yani ni broker mkubwa wa broker wako. Chukulia tu mfano mathalan ni Xness, ni broker mkubwa sana mwenye nguvu na maso kubwa za kifedha. Sasa ashumu huyo premium broker wa Xness ana broker wake mkubwa zaidi. Unadhani atakuwa na pesa kiasi gani? Ana mtaji kiasi gani? Ambaye kazi yake yeye ni kuleta liquidity kwenye market. Ikitokea watu wengi kwa Xness wamebuy, yeye anakuja kusell, na akija atapush na ataenda tofauti, na bei itaenda uelekeo wake, kwa sababu mtaji ni mkubwa mno. Unaona? Hii situation inatokea almost kwa kila broker every day. Kila broker ana premium broker wake, na huyu premium broker ndo anaye control hizo parameters za riski kwa huyu broker ambaye tunaingiza hela tunaenda kutrade. Kwa huyu premium broker hatuendi kutrade. Kazi yake yeye specific ni kuja kwenye market pale ambapo watu wengi wanakuwa wamebeti uelekeo mmoja, yeye anakuja kwenda nao tofauti. Hiyo ndo kazi yake, lakini sio kwamba na yeye ana platform unaenda kutrade. No, yeye ni premium broker, kazi yake ni kuleta pesa kwenye market endapo watu wengi wakiwa wameenda uelekeo fulani. Na hawa watu wengi kumbuka ni retail trader, mimi na wewe. Kwa hiyo hichi kipengele naomba kielewe kwa makini sana. Na hivi vitu nakwambia hapa ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe kukujenga kwenye biashara yako ya forex trading. Lazima uelewe haya mazingira, lazima ujue tunasema broker business model inavyotembea. Ni kwamba broker hapati hasara. Broker always anatengeneza faida. Na ili atengeneze faida manake anamtumia premium broker. Na broker kwake ikitokea watu baadhi wamebidi uelekeo fulani na watu wengine baadhi wakabidi uelekeo fulani, hakuna tatizo, broker anatengeneza faida. Lakini ikitokea watu wengi wamebidi uelekeo mmoja, hapo ndo tatizo kwa broker. Unaona, hawezi kuzuia watu wengi uelekeo mmoja. Hapo atatoka kuja kwa premium broker, ambaye premium broker yeye kazi yake ndo kucontrol risk parameters. Anakuja na mtaji mkubwa, anakuja kwenda kinyume na hawa wateja wengi wa huyu broker wake ambaye wanakuwa wameelekea uelekeo fulani, inaweza kawa downtrend au uptrend, yeye anakuja kwenda nao kinyume. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hiyo concept na jinsi biashara ya broker inavyo operate. Lakini kusema kama nilivyotangulia kukuambia awali kwamba kusema kwamba broker anataka wewe upoteze, sio kweli. Kwa nini sio kweli? Unachotakiwa kufahamu wewe ni kwamba kila broker duniani ana mahusiano complicated na wateja wake ambao ni traders, mimi na wewe. Kila broker unayemjua wewe, mahusiano yake na wateja wake ni complicated. Kwa nini nasema ni complicated? Kwa upande mmoja, broker anataka mteja wake awin, kwa sababu a winning trader is a trader who keep trading.
ukiwa una win maana yake utaendelea kutrade, unaona na broker anataka wewe uendelee kutrade, hataki wewe quit, hataki wewe uache, anataka wewe utrade kila siku kadri unavyoweza. Lakini kwa upande mwingine pale unapokuwa una lose, maana yake ndo broker anakuwa ametengeneza pesa. Unaweza kuona hayo mahusiano jinsi yalivyokuwa complicated, unaona. Kwa hiyo kwa upande mmoja broker anataka wewe win, kwa upande mwingine wewe ukilose broker anatengeneza faida. Unatakiwa uelewe hicho kitu na uweke kwenye mind yako na ujue kwamba operations za broker jinsi zinavyo operate ni kwamba anahitaji, some brokers wanatengeneza faida kwa kutumia spread, some broker wanatengeneza faida kwa kuweka commission. Wanaweka commission pale ambapo unakuwa umetengeneza profit, kuna commission ambayo unaitoa kwenye platform. Lakini iwe ni kwa kutumia spread, iwe ni kwa kutumia commission, broker lazima atengeneze faida at the end of the day, kwa kutokana na mfumo nilokuambia kwamba ana premium broker wake, unaona. Lakini sasa tukija kwenye mahusiano kati ya broker na wateja wake ambao ni traders, mimi na wewe tunao trade, kila mtu ana platform yake anayoitumia kwenye trading, unaona. Sijui wewe unatumia platform gani, lakini mimi natumia Xness. Kama utahitaji au kama utapendezewa, link nimekuwekea kwenye description ya hii video, unaweza kaenda ukaitumia. Kwa hiyo kila broker ana mahusiano complicated, kwa maana ya kwamba kwa upande mmoja broker anataka mteja wake awin, kwa sababu mteja akiwin ataendelea kutrade kwenye hiyo platform. Lakini kwa upande mwingine broker anatengeneza faida pale ambapo mteja wake anakuwa amelose. Kwa hiyo hayo ni mahusiano complicated, na ndio mahusiano ambayo tunayo na mabroker wetu tunaowatumia. Kwa hiyo lazima uelewe, kwa sababu lengo langu ni kukuelewesha namna jinsi broker business model inavyo operate kwenye dunia ya trading. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha msingi sana ukaelewa jinsi gani unavyokuwa una trade, jinsi gani approach gani uitumie. Ukiwa unaelewa haya mazingira ya broker, jinsi anavyo operate na anavyofanya kazi, itakusaidia pia. Of course ni vizuri kuchagua broker mzuri ambaye ana spread ndogo, unaona. Lazima utafute broker ambaye ana spread ndogo ili usifanye kazi kubwa sana lakini ukawa unamfanyia broker. Lazima uhakikishe unafanya kazi na unapata reward ambayo inakumotivate wewe mwenyewe kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba broker anatengeneza faida, most of the time anatengeneza faida, lakini faida yake anaitengeneza kwa namna hizo mbili nilizokuambia, either spread ama commission. Lakini unatakiwa kujua kwamba broker ana control exposure yake kwa kutumia premium broker. Anamtumia premium broker wake ambaye ni secret, uwezo kumjua huyu premium broker, ni siri ya mabroker wenyewe, ndio wanaojua hawa premium broker wao. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa hapa ni kwamba sio kwamba broker anataka wewe upoteze, sio ukweli. Ingekuwa mabroker wanataka watu wapoteze, kusingekuwa kuna watu ambao wana win all the trade. Kuna watu ambao wana win trade nyingi sana, unaona. Kusingekuwa kuna hao watu, manake broker angekuwa watu wanapoteza kwa kiasi kikubwa, na kusingekuwa kuna mtu ana win, na watu wasingeendelea kutrade. Kwa nini watu wanaendelea kutrade? Unaona, mtu akipoteza mara nyingi sana hawezi kuendelea kutrade, atabadilisha biashara. Kwa hiyo kuna watu wanapoteza, kuna watu wanaongeza. Sasa tatizo hapa sio broker. Unajua watu wengi wakati tunalaumu broker hivi na hivi. Sio tatizo, sio broker, tatizo ni wewe unashindwa kuelewa concept za broker. Unashindwa kuelewa kwamba broker ana operate vipi na wewe uact vipi kulingana na jinsi broker anavyo operate, unaona. Kwa sababu hivi vyote nimekwambia ili ujue wewe una act vipi. Lazima ujue kwamba unatumia strategy gani na una act vipi kulingana na situation jinsi itakavyotokea. Situation hii ikitokea uact vipi, situation hii ikitokea uact vipi. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa kuzingatia order book. Hivi vitu vyote nilivyoviongea hapa, ukitaka kupata relevance basi hakikisha unazingatia order book. Kwenye order book ndio sehemu ambapo kunawekwa order za kubidi na pamoja na order za kuask, unaona. Kwa pale kwenye order za kubidi na order za kuask, order za kubidi zikiwa nyingi kuliko order za kuask, ndio situation ya premium broker itatokea. Order za kuask zikiwa nyingi sana kuliko order za kubidi, ndio situation ya premium broker inakuja kwenye rescue, kuja kumuokoa broker wake. Kwa sababu broker wake akizidiwa, maana yake anaenda bankrupt, anapotea, unaona. Na sisi retail trader tunatengeneza hela, sababu huyu broker anaona kila kitu ambacho sisi tunakifanya, anaona akaunti zetu zote. Kwa hiyo atahakikisha anafanya contact na premium broker wake as soon as possible ili kucontrol amount of exposure ambayo anakuwa ameabide kuendana nayo. Kwa nadhani hapo utakuwa umenielewa na utakuwa umeelewa hii concept. Sasa kufuatia mambo yote haya na jinsi broker business model inavyo run na inavyo operate, mnamo mwaka 2018 ilitungwa sheria mpya ambayo inafahamika kama ESMA rules, ambayo
hii ndo sheria ambayo imekuja kuwaokoa watu, kwa sababu hii ni sheria ambayo inawalazimisha brokers wote kwa lazima waposti asilimia ya wateja wao wanaopoteza kwenye front page ya website zao wote. Kwa hiyo ukiangalia kila broker kwenye front page ya website utakuta brokers wengi watakwambia 75%, wana ratio ya 75% ambao ya wateja wao ambao wana lose, na hiyo ni kwa miezi mitatu ya karibuni ya mwisho yani. Unaona? Kwa hiyo hii ndo sheria ambayo iliwekwa ili kujaribu kuweka transparency kwenye game yenyewe ya trading, ili mtu anayetaka kutrade aone kwamba asilimia kubwa ya watu wana lose. Kwa hiyo awe makini na ajue kwamba hicho kitu anachokifuata ni kitu ambacho watu wengi wana lose na wanapoteza hela. Kwa hiyo hii sheria ilitungwa mwaka 2018 na ikaweka tunasema kwamba ikaweka ulazima kwa broker kuposti asilimia za wateja wao ambao wanapoteza. Kwa hiyo kila broker sasa hivi anaposti, anaweka kwenye front page tu. Ukienda kwenye website yake front page pale utakuta amekuwekea asilimia 75 losing ratio. Kwa hiyo ikiwa ina maana kwamba asilimia 75 ya wateja wao au ya account za wateja wao ni losers kwa miezi mitatu, zinapotea. Unaona, wameingiza hela wamedeposit hela kwa broker, lakini wameshindwa kuchukua hela zile kutoka kwa broker kwa sababu wamepoteza, wameziacha kwenye soko, kwenye market. Kwa hiyo hii sheria ambayo ilikuja kuonyesha tunasema kwamba kama ukweli ama uwazi, manake ndio imetusaidia sasa kuona kwamba okay, asilimia 75 watu wana lose, manake unajua kwamba broker wana make money all the time. Asilimia 75 watu wana lose, na hiyo ni ratio ya miezi mitatu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba broker anatengeneza hela, broker hapotezi hela. Unaona, kwa sababu watu wengi wana lose, yeye anatengeneza faida, na yeye faida yake anaipata kutoka kwenye account ambazo zina lose. Unaona, kutoka kwa mtu anaye lose ndio anavyotengeneza faida yake. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kabisa kwamba huu ni ukweli, na ni ukweli mtupu, kwamba broker wanatengeneza faida, na wanatengeneza faida kwa kutumia premium broker. Sasa kama nilivyokuambia kwamba tatizo sio broker, tatizo ni wewe, kwa sababu kuna watu wana win ambao wanaelewa haya mazingira yote na wana win, wana beat broker, wana win. Kwa nini? Kwa sababu wanaelewa kwamba kuna premium broker, wanajua kwamba ni muda gani premium broker ataingia kwenye service, wanajua ni muda gani premium broker anahitajika na anakuja kwenye market na anakuja kwenye rescue. Kwa hiyo wanatembea na premium broker anapokuja kwenye rescue. Unaona? Ndio maana huwa naambia kwamba trading, it's not about technical analysis. Trading is a mindset. Yani unatakiwa kuiandaa akili yako kwa ajili ya trading. Yani trading ni game ambayo inachezwa zaidi kichwani kuliko kwenye technical analysis. Sasa nashangaa baadhi ya mentors wenzangu wana concentrate most of the time kuwafundisha watu kuhusiana na technical analysis. Unaona? Kitu ambacho it is manipulated kwenye market. Technical analysis yote ile inafanywa manipulation. Sasa hauhitaji technical analysis ili kufanikiwa, although unahitaji uifahamu technical analysis kama basic kwenye biashara yako ya trading, lakini ili ufanikiwe kwenye trading unahitaji the right mindset. Unahitaji kuelewa jinsi biashara ya forex inavyo operate, jinsi biashara ya broker inavyo operate, na uelewe mazingira yote ya trading, na ujue session, ujue kwamba unataka kuwa nani, unataka kuwa scalper, unataka kuwa day trader, ama unataka kuwa swing trader. Kwa hiyo hayo mazingira yote ukiyatafuta na ukajitafuta wewe mwenyewe, ndio tunasema kwamba unaipata edge yako, unapata system yako ambayo unakuwa unaifuata. Kwa hiyo all in all, hii video ya leo sio kuhusu technical analysis, hii ni video kuhusiana na mindset, kwamba mindset yako wewe unatakiwa uiweke sawa sawa, na unatakiwa utafute material ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuvuka kwenye situation ambazo zinakuweka wewe karibu na technical analysis. Sisemi kwamba technical analysis ni mbaya au haupaswi kuisoma, no. Unahitaji technical analysis wewe kama trader. Kumbuka huwa naambia kwamba wewe kama askari unahitaji silaha za aina tofauti tofauti. Huwezi kuwa una pistol tu moja au una kisu tu ukasema unaenda kupambana na adui ambaye ana machine gun, ana AK47, ana masilaha yote. Unahitaji silaha za aina tofauti. Lakini most of traders, nashangaa na najiuliza sana, wana concentrate 100% kwenye technical analysis. No. Technical analysis ni moja ya silaha ambao unahitaji, lakini ili ufanikiwe, ili umshinde adui, hauhitaji technical analysis peke yake. Unahitaji fundamental analysis, unahitaji trading mindset, unahitaji trading psychology. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Ukimwambia mtu
anaona kama vile hivi ni vitu ambavyo havina maana. Kwenye trading vina mata sana. Kwenye trading hii, kama ninavyokuambia, unavyoenda kwenye trading, zile chart unavyoziona, ile ni vita watu wanapambana, na ni vita ambayo inapambanwa kwenye akili, kwenye mind sana sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kupigana vita ya trading.